Usomaji wa maneno ya Mwenyezi Mungu, kuonekana kwa Mungu na kazi yake. Matamko ya Kristo mwanzoni, sura ya kwanza. Sifa zimefika Sayuni na makao ya Mungu yameonekana. Jina takatifu la utukufu linatukuzwa na watu wateule wa Mungu wasiohesabika na linaenea. Mwenyezi Mungu, kichwa cha ulimwengu, Kristo wa siku za mwisho. Yeye ndiye jua linalong'aa ambalo limechomoza ndani ya ulimwengu mzima, juu ya mlima Sayuni adhimu na mkuu. Mwenyezi Mungu, tunakuita wewe kwa shangwe, tunacheza na kuimba. Wewe kwa kweli ndiye mkombozi wetu, mfalme mkuu wa ulimwengu. Umelifanya kundi la washindi na kutimiza mpango wa usimamizi wa Mungu. Watu wateule wa Mungu wasiohesabika watamiminika kwenye mlima huu. Watapiga magoti mbele ya kiti cha enzi. Wewe ndiwe Mungu mmoja pekee wa kweli na unastahili utukufu na heshima. Utukufu, sifa na mamlaka yote yawe kwa kiti cha enzi. Chemichemi ya uzima inatiririka kutoka kwenye kiti cha enzi, ikinyunyizia na kuwalisha watu wote wa Mungu. Maisha yetu yanabadilika kila siku. Nuru mpya na ufunuo unatufuata, ukitoa ufahamu mpya kila mara kuhusu Mungu. Katikati ya uzoefu, tunafikia uhakika kamili kuhusu Mungu. Maneno yake yanaonekana kila mara, yakionekana ndani ya watu wema. Kwa kweli tumebarikiwa sana. Tuko uso kwa uso na Mungu kila siku. Tunashiriki na Mungu katika mambo yote na kumwacha Mungu atawale kila kitu. Tunatafakari neno la Mungu kwa makini. Mioyo yetu inatulia ndani ya Mungu, na hivyo tunakuja mbele ya Mungu ambapo tunapokea mwangaza wake. Kila siku katika maisha, matendo, maneno, mawazo na fikira zetu, tunaishi ndani ya neno la Mungu na tunaweza kutambua mambo wakati wote. Neno la Mungu linaelekeza uzi kupitia tundu la sindano. Bila kutarajia, mambo yaliyofichika ndani yetu yanawekwa wazi, moja baada ya lingine. Ushirika na Mungu hauwezi kucheleweshwa. Mawazo na fikra zetu zinawekwa wazi na Mungu. Kila wakati tunaishi mbele ya kiti cha Kristo ambapo tunapitia hukumu. Kila mahali ndani ya miili yetu panasalia kumilikiwa na Shetani. Leo, ili kurejesha ufalme wa Mungu, hekalu lake lazima litakaswe. Ili tumilikiwe kikamilifu na Mungu, lazima tupitie mapambano ya kufa kupona. Ni wakati tu ambapo nafsi zetu za kale zimesulubiwa, ndipo uzima uliofufuka wa Kristo unaweza kutawala kama mkuu. Sasa Roho Mtakatifu anafanya mashambulizi katika kila pembe yetu ili kupigana vita kwa ajili ya kuturudisha. Maadamu tuko tayari kujikana wenyewe na tuko radhi kushirikiana na Mungu, hakika Mungu atatuangaza na kututakasa kutoka ndani wakati wote na kurudisha upya kile ambacho Shetani amekimiliki, ili kwamba tuweze kufanywa kuwa kamili na Mungu haraka iwezekanavyo.
msipoteze wakati, ishini kila wakati ndani ya neno la Mungu. Mjengwe pamoja na watakatifu, mletwe ndani ya ufalme, na muingie katika utukufu pamoja na Mungu.